جل جلاله وتقدست أسماؤه. لو بإذن الله تبارك وتعالى يتكوى توزمزيا كوسياننا أحكام الصيام كما تنفجوا موجة كتكانجية بورا زايدي yakuweza kujiandaa kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kujikumbusha ahkam zinazohusiana na mwezi huu kwa sababu ni wakati wa ibada na ibada katika Uislamu kama tunavyojua tunafaa kufanya kwa namna ambavyo Allah ataka kwa namna ambavyo mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam alifunza kwa hivyo ni wakati munasaba kabisa sisi kuweza kukumbushana mengi yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhan biidhnillahi tabaraka wa taala na atakayefanikisha kipindi chetu cha leo ni Sheikh Ahmed Athman imam wa msikiti wa Landis hapa Nairobi na moja katika aadha wa majlis ulama يا جميع موسك نيروبي توم كربشكم ويوم كنجوفو فليتفضل مشكورا مأجورا شكرا الشيخ محمد جزاكم الله خيرا أهلا وسهلا بك نوغة تسماجي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بنزم تزماجي نامين ندوغياكم محمد شيخ إسحاق msimamizi wa da'wa hapa katika msikiti wa jamia Nairobi na kama nilivyotangulia kusema tuwakaribisheni kwa moyo mkunjufu na ikiwa una swali lolote kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhan namba zetu za WhatsApp ni 0798 9747. Sheikh Ahmed, nimetangulia kusema ya kuwa leo ni tarehe 29 ya mwezi wa Shaaban, kwa hivyo hii ni kutueleza ya kuwa Ramadhan iko karibu kabisa sisi kuweza kupokea mwezi huu biidhnillahi tabarak wa taala. Leo umetuchagulia mada muhimu ya ahkamu siyam. Je, bwana umeamua tuzungumzie mada hii kwa leo tunapotarajia kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan? Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wabihi nasta'inu ala umurina dunya waddin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu muhammadin صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك على كل شيء عليم. أما بعد، يقول الله عز وجل في كتابه المجيد: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. أما بعد، معدكم شكر الله سبحانه وتعالى na kumsalia Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, ni kumshukuru tena Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa neema zake na fadhila zake na rahma zake kutufikishia tena katika siku kama ya leo ya Shaaban ya tarehe 29, ikiwa Mwenyezi Mungu jalla jalal ni siku ya kuangalia mwezi, na yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuonyeshe mwezi, bila shaka tutamka na saumu siku ya kesho. Ikiwa mwezi hakuonekana mahali popote, basi tutatimiza 30. Kesho kutwa itakuwa ni siku ya kwanza ya mwezi wa Ramadhan. Allahumma balighna Ramadhan bisalamin aminin ya rabbil alamin. Amin. Ndugu mtazamaji, hakika mwezi wa Ramadhani kama wanavyosema maulama ni fursatul umr au fursatul zaman. Ni fursa ya wakati Muislamu kupewa na Allahu jalla jalaluhu katika kudirika na kuingia katika mwezi wa Ramadhani. Wengi ambao tulikuwa na wao katika siku kama ya leo ya Shaaban ya tarehe 9, na ikiwa tumeingia katika mwezi wa Ramadhani, si wengi ambao wamejaliwa kufikia siku ya leo. Kuna baadhi ya ndugu zetu, marafiki na jamaa tuliwazika katika kipindi hichi cha Ramadhani iliyopita mpaka Ramadhani ya leo. Kuna ndugu na jamaa ambao ni wagonjwa na ugonjwa wao utawazuia wao kufunga mwezi huu wa mwaka huu.
kwa sababu ya ugonjwa. Na hali ni nyingi ambazo zimejitokeza katika zama za Ramadhani mpaka Ramadhani hii ambayo imeingia. Lakini juu ya yote hayo ni kuwa haitatuzuia sisi kuendeleza ibada aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na umuhimu zaidi ni kuithamini hii Ramadhani kwa kujua ahkam, hukumu zinazoambatanishwa na kuitekeleza hii ibada ya mwezi wa Ramadhani. Kwa sababu katika zile nguzo ambazo Uislamu umejengewa, bunyal Islam ala khamsa, Uislamu umejengewa katika nguzo tano: shahadatu an la ilaha illallah, wa iqamis salat, wa itai zakat, wa sawmu Ramadhan. Hii kia ni nguzo ya nne katika nguzo dini ya Kiislamu. Hajjul bait ndio ya tano. Kwa hivyo Uislamu, kwa kuwa hii ni sheria na ni ibada, lazima ina baadhi ahkam au baadhi hukumu, hukumu ambazo za wajib, hukumu ambazo za kutekeleza ibada hii inavyotakikana, hukumu ambazo zinaharibu saumu yako, hukumu ambazo zitatilia nguvu saumu yako, na hukumu ambazo zitaingiza itaingiza illa na upungufu katika saumu yako. Kwa hivyo hizi ni ahkamu nyingi ambazo zinaambatanishwa na saumu. Lengo na makusudio ni kuwa tunapoingia katika saumu kwa kujua ahkamu zake na fiqh yake na sunna zake na manduba zake, basi bila shaka na mustahaba zake, basi bila shaka itakuwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atakuwa ni mwenye kutusamehe, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam: yoyote ambaye atafunga mwezi wa Ramadhani kwa imani na kutarajia thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atasamehewa dhambi zake. Na matunda makubwa ambayo yapo katika saumu ya Ramadhani ni ile kauli Allah Subhanahu wa Ta'ala baada kusema kutiba alaykumus siyam, kwa faradhishwa nyinyi Waislamu hii saumu kama walivyofaradhisha nyumati zingine. Mwisho kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema la'allakum tattaquna, huenda kwa saumu yenu mmoja katika wasila za kupata takwa na kinga mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala يوم القيامه ni mtu kufunga mwezi wa Ramadhani. جزاكم الله خير شيخ. نعم شيخ. جزاك الله خير وبارك الله فيك شيخ kwa utangulizi huo muhimu. Na kama alivyosema Sheikh ya kuwa ni wakati ambao ni wakati wa umri, ni wakati ambao hauna mfano, ni wakati ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa msimu wa kufana, msimu wenye baraka na khairi nyingi chungu nzima. Ni wakati ambapo Muislamu anafaa kujikaza na kujizatiti kuweza kufaidika nayo. Na Sheikh amesema njia bora kabisa ambayo sisi tunaweza tukafaidika na wakati huu ni sisi kuweza kuwa na ilmu ya kutosha kuhusiana na namna ambavyo tutaweza kuchuma mengi katika fursa hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala inshaallah tuwatarajia aweze kututunuku biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Rabba Sheikh, tukianza na mwanzo kabisa ya kuwa habari tunapo inayosubiriwa kwa hamu na ghamu ni kuwa kuhusiana na mwandamo wa mwezi, kwa sababu kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, yote ambaye atakuwa hai ataweza kupata habari za mwezi kuonekana, basi atakuwa ataanza kufunga. Na imethibiti katika baadhi ya riwayat ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapopata habari ya kuonekana kwa mwezi akisoma dua na akisema, Allahumma ahillahu alayna bil amni wal iman والسلامة والإسلام ربي وربك الله هلال رشد وخير. labda kumhamasisha mtazamaji kuweza kujifunza hii dua na mtu kuwa na matarajio katika mwezi wake, bali na kuwa labda kuna matatizo mengi ya kimaisha, lakini tukitazama dua hii Mtume alikuwa akiomba, alikuwa optimistic, alikuwa mtafail kila mwezi unapoanza. Naam inshallah. Bismillahir rahmanir rahim. Hii ni sunna ambayo Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewataka Waislamu waifahamu. Nao kuingia mwezi mpya kwa kuonekana, ule mwezi muandamo tarehe 29 au tarehe 30. Yule ambaye atashuhudia ule mwezi au atasikia kwamba mwezi umeandama, ni jambo la sunna kwake yeye kusoma hii dua, Allahumma ahillahu alayna bil amni wal aman, mpaka mwisho wake. Lengo na makusudio ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza amani, pili usalama, tatu
uongofu katika mwezi ule. Naam. Sasa si watu wote wanaweza kuiomba dua hii. Naam. Kwa sababu kuhifadhi inataka mtu labda ni mwanachuoni au ni mwalimu wa madrasa au at least amepitia madrasa. Na kuna wengine baadhi yao hakujaliwa kuhifadhi hii dua. Inalotakikana ni muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akihifadhi hii dua ni bora zaidi. Na ndivyo inavyotakikana mpaka mwisho wake ila rushdin wa amin. Ama ikiwa hakuhifadhi basi amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo matatu ambayo iko katika hii dua: amani na salama na uongofu. Amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lugha yake mwenyewe, lakini ikiwa ataiweza kuisoma kwa lugha ya Kiarabu ni bora zaidi. Vile vile jazakallahu khair Sheikh, ni kwa kuna baadhi ya sehemu. Naam. Mwezi unapoandama utaona watu wanapiga vigelegele. Naam. Ambao vile vile haifai, si sunna. Naam. Kuna baadhi ya sehemu mwezi unapoandama unapata wanapiga pembe. Naam. Zile kuwajulisha watu pia si sunna. Katika miji mikubwa hasa miji ya mwambao wa pwani, nafikiri ni amri ya serikali, utaona kukipigwa mizinga. Naam. Ikawa hiyo ndio dalili ya kuonekana mwezi wa Ramadhani na kutoka kwa mwezi wa Ramadhani siku ya Idi. Watu wasichukulie kwamba ndio sunna. Ni jambo la ada na mila ambayo watu wamezoea. Lakini lana utakikana ni mtu ainue mikono yake amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma ahillahu alayna bil amni wal amani was salamati wal islam. Rabbi wa rabbuka Allah. Yaani hii ni tauhid. Kwa sababu watu wengi wanafikiria kuwa katika aqida zao za zamani mtume aliposema rabbi wa rabbuka Allah ni kuwa watu wa zamani walikuwa wakiabudu masanamu na wakiabudu mwezi na jua. Na hakuna kitu ambacho kimeabudiwa kuliko mwezi na jua. Ndio vitu ambavyo vimeabudiwa sana, na ndio maana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akaziita qarni ash-shaytan. Yani shaytan amewasaliti watu wawe ni wenye kuabudu mwezi na jua, na zaidi ni jua kama kisa cha Bilqis. Almuhimu ni kuwa unaposema rabbi wa rabbuka Allah, mola wangu na mola wako, ewe jua, ewe mwezi, ni Allah subhanahu wa ta'ala, ushaondoa zile chembe chembe za ushirikina kuwa ule mwezi una athari ya maisha wanadamu au jua lina athari na maisha wanadamu, bali athari yake hayabatanishi na maisha, bali inabatanishwa na ardhi, kulima vyakula na matunda, kujua wakati na kujua miaka. Hii ndio kazi ya jua na mwezi. Lakini ama kuathiri katika risk za mwanadamu au ajali za watu, haina athari yoyote katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ashamwandikia mwanadamu katika tumbo la mama yake, shaqiyun am sa'idun wa rizquhu wa ajaluhu ila ayyamuta, mpaka siku atakapofariki. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposoma dua hii, ni kuwa sisi kama Waislamu tunatakiwa tusifanye lolote mukhalafa la sunna au kuamini kwamba kupiga pembe au kupiga vigelegele au kupiga mizinga ni katika mambo ya Kiislamu. Hayana uhusiano na Uislamu, bali ni ada na mila za watu ambazo lengo na makusudio ni kuwafahamisha kwamba mwezi umeonekana. Lakini bora zaidi ni kusoma hii dua na kumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bil amni wal amani was salamati wal islam. Naam, mashaallah. Jazakallahu khair wa barakallahu fikum. Naam, Sheikh ametutajia nukta ambayo ni muhimu ya kiakida ya kuwa Muislamu kuweka tegemeo lake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala hazina athari katika riziki yetu, hata hazina athari katika maisha yetu ya usoni. Maisha yetu iko kwa mkono wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Sheikh amesema jua na mwezi ni katika viumbe vya Allah ambavyo viliwahi kuabudiwa sana. Ndio mtume anakiri ya kuwa mwezi umeandama, lakini mola wako na mola wangu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye anayemtegemea na anayemtarajia katika mwezi huu wote ambao utakuwa ndani yake. Ndio maana Sheikh kusema kwako hivyo amenikumbusha kauli Allah Ta'ala, la tasjudu lishamsi wala lilqamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahun yakuwa in kuntum iyyahu ta'budun. Wakati wa mtume sallallahu alayhi wasallam, Qur'an imeweka wazi kuambia watu msiabudu jua wala mwezi,
bali wa kuabudiwa peke yake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh, pia kabla tujaingia katika ahkam, katika mukaddima wako umezungumzia hadithi muhimu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupasha moja katika zawadi ambazo anayefunga kwa imani na kwa ikhlas anapata ndani ya mwezi wa Ramadhan, nayo ni kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo moja katika zawadi kubwa ambayo tunatarajia mbali na takwa, mbali na mengi mengine mazuri, ni sisi kuweza kupata msamaha wa Allah na kusamehewa madhambi zetu. Lakini mbali na kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, kama wanadamu pia, maadamu tuwaishi pamoja, tunachanganyika, huwa tunakoseana kwa namna moja au nyingine. Na baadhi ya watu wakachukua msimamo ya kuwa sitawahi msamehe fulani, sitawahi mtolea salamu fulani, sitawahi mtembelea fulani, na labda hata baadhi yao ni jamaa wa karibu wa familia wanaohusiana. Je, na saha zako tunavyotarajia kupokea Ramadhan na kupata maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala, umuhimu wa sisi wenyewe kusameheana kama mandugu, kama majirani, kama watu wa jamii na familia moja, kama watu wanaofanya kazi pamoja na kadhalika. Na bismillahir rahmanir rahim. Suala la kusabihiana katika kutekeleza ibada ni muhimu sana. Na utaona watu wanasisitiza zaidi katika ibada ya haji. Kwa mtu ana kwenda haji, basi atatafuta sulhu baina yake na ndugu zake, sulhu na marafiki zake na wale ambao wamegombana au kumetokea utesi. Hakika si sawa jambo hili linavyofanywa. Ni kuwa je, ikiwa mtu hakuruzukiwa kwenda haji, itakuwa haombi tena msamaha kwa wenzake au hakuna tena sulhu? Ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ametuhimiza ugomvi wetu na utesi wetu usizidi zaidi ya siku tatu. Itakapofika zaidi ya siku tatu, huyu anageuka, huyu hamwangalii, huyu hamtolei, huyu salamu, mmoja afanye sulhu. Na katika kufanya sulhu, hapa ndio kuna simama uzito. Nao ni katika wawili ambao wamegombana, lazima mmoja amekosea. Lazima kuna mmoja amemkosea mwenzake. Sasa yule ambaye amemkosea mwenzake, kama alivyosifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa khairukum man badaa bisalam au khairuhuma man badaa bisalam, na bora katika wale wawili ni yule atakayeanza salam. Lakini huyu aliyekosewa ataanza vipi salam, ambapo ni uzito? Sheikh, mtu amekukosea yeye kisha wewe umtolee salam, na pengine unapomtolea yeye salamu iwe ni sababu ya kujinaki na kuwa na kibri, kusema sinaona yeye mwenyewe amekuja kutoa salamu, imzidishie kibri. Lakini haya si mambo ambayo yatatuzuia sisi kufanya islah. Ni kwa ikiwa yule mmoja na mtu ana imani sawa sawa, na umemkosea mwenzako bila kuangalia cheo chake au umri wake, labda wewe ni mkubwa na umemkosea mdogo wako, labda wewe ni tajiri na yule maskini, labda mwili wako ni mdogo na mwili wako ni mkubwa, unajua huyu hawezi kunifanya mimi lolote, lakini umemkosea wewe, jua ukubwa wako wote tuliozungumzia. Linalotakikana mtu ajinyenyekeze kwa ajili Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man tawadha lillahi rafa'ahu Allah. Ukanyenyekea kwa ajili Allah subhanahu wa ta'ala, ukataka kuingia katika mwezi wa Ramadhani, umemkosea mwenzako, mwite. Si lazima umwite mbele ya watu hadhara mkaibishana kuwa tumesameheana. Ninyi wawili tu, njoo ndugu yangu, nimekukosea, nisamehe, mimi mwanadamu, hata makosa tunamkosea Mwenyezi Mungu, basi tusameheane, basi amalizike pale pale. Hata yule ambaye ni mnyonge ameona kwamba mwenzake amemthamini kwa kumomba msamaha kwa kuwa amemkosea. Lakini kuna baadhi ya watu, Sheikh, humkosea mtu na akapita mipaka katika kumkosea, na akawe hataki kuomba msamaha wala hataki kukubali makosa yake. Hapa itakuwa ni shida. Lakini yule ambaye ana nia, kwa kuwa lau nitapata fursa ya kuweza kuomba msamaha au fursa ya kupata sulhu kwa mtu wa tatu, basi yuko tayari huyo, hata ikiwa hata pata sulhu, yeye dhima yake mbele Allah subhanahu wa ta'ala imeondoka. Na ni dalili ya hadithi ya
Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokelewa na Abdullah bin Abbas anasema inna Allah kataba alhasanati wasayiat, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameandika vitendo vyema na vitendo vibaya. Faman hamma bilhasanati wa lam ya'mal biha, yule ambaye atakuwa na nia ya kufanya kitendo chema na wala hakuweza kukifanya kitendo kile, kutiba lahu hasanatan kamila au kama kala Rasulullah, atakuwa ameandikiwa amefanya tendo lema. Kwa hivyo ile nia ya mtu kusema mimi ikitokea sababu ya kufanya sulhu na mwenzangu nitafanya sulhu, basi huyo ashaandikiwa thawabu. Lakini tatizo yule mtu wa pili, kuwa kabla kupatikana sulhu yeye anataka kufanya kesi, ajulikani mkosa nani, pengine mkosa ni yeye ndo aliyeanza na hatakubali makosa yake kwa sababu ya cheo chake na umri wake, hapa itakuwa ni tatizo baina watu kufanya sulhu. Lakini sulhu kabla hujaingia katika mwezi wa Ramadhani ni muhimu sana, kwa sababu hutakuwa na kinyongo na mtu wote katika mwezi wa Ramadhani. Na miongoni mwa sababu za amal kutopanda ni mtu kuwa na kinyongo na mwenzake, hawazungumzi, hawawasiliani, hasa ikiwa ni katika dhawil qurba, katika familia moja, ndugu moja, makazin, maami, mashangazi, makhalati, kwa wao na watoto wao kuna ugomvi baina ya familia moja. Kwa hivyo uzuri mtu inapoingilia Ramadhani au inapokurubia mwezi wa Ramadhani, ajaribu na atafute njia, hata ikiwa atamtuma mtu bila kumwambia nimekutuma, unaenda kazungumza na Sheikh Muhammad, waonaje wewe na Sheikh Ahmad mna su tafahum, hamusikilizani, kumetokea, basi wewe simama mtu watatu waende tufanye sulhu. Basi huyo ambaye ameanzisha ule mchakato wa sulhu, basi ni bora zaidi kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa khairuhuma man bada bisalam wa sulhu khair. Wallahu aalam. Naam, jazakallahu khair wa barakallahu fikum. Nafikiri hayo ni makumbusho muhimu sana ya sisi kuweza kuingia katika mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa hauna chuki na yoyote, hauna kinyongo na yoyote, hali ya kuwa unaingia katika mwezi biqalbin salim, unaweza kufanya ibada zako kwa namna ambavyo inamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hadithi ambayo Sheikh ametajia pia imetaja ya kuwa mtu anapomsamehea mwenzake huwa hajajidunisha wala kujishusha hadhi wala kuonekana kuwa yeye ndo mnyonge, la, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambapo wao wanapoambiwa wasamehe au wanapofikiria kuwa umsamehe fulani wataona ya kuwa hapana, watanidharau, hapana, wataona kuwa mimi sasa ni mnyonge, wataona kuwa mimi sasa sina maana na kadhalika. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa ma zada Allahu 'abdan bi'afwin illa 'izza, ya kuwa siku zote mtu anapokuwa mepesi wa kusamehea, mepesi wa kuwasamehea waliomkosea, basi yeye anakuwa anajinyanyua hadhi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, daraja yake yazidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni sifa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu wenye kujisifu nayo na kujipamba nayo katika Qur'an. Allah akasema wal'afina 'anil nas, na wale ambao ni wepesi wa kuwasamehea watu. Na Allah subhanahu wa ta'ala naye akasema wallahu yuhibbul muhsinin, na hii inaonyesha kuwa ni moja katika njia za ihsan, moja katika hali ambazo kwamba mtu anaweza akawafanyia watu ihsani kwa kuwasamehea. Na mara nyingi mtu anaposamehea watu wanaposuluhishana huwa na maslaha ndani yake, huwa na khairi ndani yake, na ni jambo ambalo kwamba linamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na mpenzi mtazamaji, tunaingia katika ahkam za siyam, na ikiwa una swali lolote, basi namba zetu za simu ni 0798974747. Ukiwa una swali lolote, basi unaweza kututumia na insha Allah taala swali lako litaweza kujibiwa. Na kabla kuenda pumziko, Sheikh Ahmed, labda tuingie sasa moja kwa moja katika lubu almawdhu, ya kuwa insha Allah ikiwa Ramadhan itathibiti ya kuwa imewadia, kwanza ni nani ambaye anafaa kufunga? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Katika kuitekeleza ile aya ya wanaopaswa kufunga mwezi wa Ramadhani, jambo la kwanza awe ni Muislamu. Hii ni saumu ambayo imeandikiwa Waislamu. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amefaradhishia Waislamu kuwa ni wajibu kwa wao
awe ni mwenye kufunga. Vile vile Muislamu yule awe ni baligh. Maana ya baligh yani amefikia umri wa kuwa yeye ni mtu mzima. Kama ni mtoto wa kike au ni mtoto wa kiume anapovunja ungo kwa kuwa yeye ni Muislamu kisha amevunja ungo. Hii ina maana kuwa asiyekuwa Muislamu halazimiki kufunga mwezi wa Ramadhani. Japokuwa Qur'ani imeelezea kama kutiba ala alladhina min qablikum wao wasiokuwa waislamu wana saumu zao. Na wala saumu zao hazifanani na saumu zetu. Wala ahkamu zao hazifanani na hukumu zetu. Wala masaa yao haifanani na masaa yetu. Sisi tuna saumu yetu hasa ambayo Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ametuandikia. Lakini ametuelezea kwamba wasiokuwa waislamu hasatan alyahudi wa nasara na wale ambao walipewa vitabu kabla yetu sisi waliandikiwa saumu. Ndio maana utasikia manasara wana saumu zao na mayahudi wana saumu zao. Wala haifai sisi kuwa taka wao wafunge kama sisi, wala wao kututaka sisi tufunge kama wao. Wao watafunga kivyao na sisi tutafunga kivyetu. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akabainisha katika moja hadithi kuwa miongoni mwa tofauti baina saumu yetu na saumu yao ni kwa sisi tunakula as-suhur, wao hawali as-suhur. Sasa yaliyobakia mengine yote hiyo ni shauri yao, na sisi dini yetu ya Kiislamu imetufundisha hili ambalo tulizungumzia. Kwa hivyo jambo la kwanza awe ni Muislamu. Jambo la pili awe ni baligh. Ikiwa ni baligh ni wajibu kwake yeye awe ni mwenye kufunga. Jambo la tatu ni aqil. Maana ya aqil yani ana akili timamu. Hapa itakuwa ni mwenye kutoka mtu mzima aliyebalighi Muislamu, lakini ana upunguani wa akili, yani akili yake haiko tamamu au haiko timamu. Yani ima ni mwendo wazimu au ni mtu mzima sana mkongwe kiasi ya kuwa akili yake amepiswa, hafahamu chochote kinachoendelea. Kwa hivyo la kwanza ikiwa ni Uislamu, la pili ni kubalighi, na la tatu ni al-aqil. Haya mambo matatu ndio mambo muhimu zaidi ya kupewa kipaumbele kwa kila atakayefunga. Kisha baada yake akiweza kufunga atakuwa amefunga, lakini asiwe mgonjwa ambao ni al-qadir alayhi, anaweza kufunga. Ikiwa hawezi kufunga ima kwa sababu ya maradhi au kwa sababu ya utu uzima, lakini akili yake ni tamamu, basi huyo atakuwa ana hukumu zingine. Kwa atakayekuwa mgonjwa atakula kisha baadaye atalipa. Kwa aliyekuwa yeye ni mtu mzima lakini akili yake iko sawa sawa, hajapiswa bado, huyo maadam akili yake iko sawa sawa na ni mtu mzima, somo kwake ni shida, atalipa fidia. Na fidia maana yake ni kulisha kila siku maskini. Wallahu aalam. Naam, jazakallahu khairan wa barakallahu fikum. Mpenzi mtazamaji, natarajia tumepata hayo masharti ambayo yanafaa kutimia kwa Muislamu ambaye anatarajiwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na mengi katika hayo na mengine katika ahkamu za siyam ni baada ya pumziko fupi ambayo tutachukua. Natarajia baada muda usiokuwa mrefu endelee kuwa nasi. Barakallahu fikum. Horizon TV, the beacon for the nation. Verse of the day. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا
للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama tujuavo ndugu zetu walioko Palestine, walioko Gaza wanapitia marhala nzito sana kwa sasa. Ni jambo ambalo latuhusu sisi sote na sio watu wa Palestine peke yake. Hawana chakula, hawana maji, hawana dawa. Wanaishi katika hali nzito sana. Kwa hivyo kile ambacho weza ukakikadirisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jaribu. Msikiti wa Jamia Nairobi wako katika mstari wa mbele katika hayo. Pay bill number 150770, tuachangishie ndugu zetu kwa ukarimu, na usisahau account ni Gaza, na tuwaombea Mwenyezi Mungu awapatie nusra ndugu zetu wa Gaza na Palestine kwa ujumla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna faida gani twapata tukimjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, nabii mwenye ushawishi mkubwa duniani? Tukizikwa, tukitiwa kaburini, tutaulizwa haya maswali matatu: man rabbuk, ma dinuk, man nabiyuk. Sheikh Jamaluddin anakupa simulizi. Huwezi kumpenda mtu usimjua na kutambua sunna zake, lakini ukimjua na ukimtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mapenzi yako yatazidi. Umfahamu Rasulullah, familia na maswahaba wake. Tazama sira ya Mtume kila Jumatatu saa moja jioni kwenye Horizon TV. Ibn Abbas radiallahu anhu narrated that the Prophet sallallahu alayhi wasallam said, take benefit of five before five, your youth before your old age, your health before your sickness, your wealth before your poverty, your free time before your preoccupation, and your life before your death. For the nation.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Karibuni tena wapenzi watazamaji, ambapo leo tuwazungumzia kuhusiana na ahkam siyam. Na kabla ya pumziko tumeweza kuzungumzia kuhusiana na umuhimu na malengo ya saum, ya kuwa muislamu anapata takwa, muislamu anapata kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, muislamu anapata khairi nyingi katika mwezi huu. Vile vile Sheikh ametupasha kuhusiana na muislamu ambaye anatarajiwa kufunga. Tukaambiwa ni mtu ambaye anakuwa muislamu, anafaa kufunga, lazima awe muislamu, lazima awe amebalege, amefikia umri ya utu uzima. Na ulama wanasema ya kuwa kuna alama za kuonyesha kuwa mtu amebalege, ima amemea nywele katika sehemu zake za siri, au amefikia umri wa miaka 15 na kuendelea, au ameweza kupata wet dreams, ameota, au mwanamke amepata haidhi. Haya ni baadhi za alama za kuonyesha kuwa mtoto wa Kiislamu amebalege. Na vile vile mtu awe na akili timamu, asiwe na matatizo ya kiakili, au anapambanua mambo. Vile vile Sheikh ametuambia mtu aweze kuwa na uwezo wa kufunga. Uwezo wa kufunga kumaanisha si mgonjwa au si msafir, ana ule uwezo wa kufunga. Kwa hivyo ningetaka tu kwa faida ya mtazamaji tuweze kuelewa baadhi ya mambo ambayo Sheikh ameyataja katika masharti haya ambayo lazima yapatikane kwa mtu ambaye anatarajia kufunga. Sheikh umetaja kuwa sharti ya kwanza lazima mtu awe Muislamu. Lakini tuishi na wengi wasiokuwa Waislamu, wengine tuwafanya nao kazi, wengine ni marafiki zetu katika nyanja mbalimbali za kimaisha. Na utakuta baadhi yao wao husema Ramadhani inapoanza wanaonesha solidarity na Waislamu. Ya kuwa kama vile wenzangu wanapofunga, mimi pia nitafunga. Na kweli unakuta pia jioni wanajiunga na wenzao kufuturu. Na kuwa kuna ukarimu katika mwezi wa Ramadhani, anafuturu na wenzake. Kwa hivyo mtu kama huyu labda tungeweza kumwambia nini? Ikiwa bismillahirrahmanirrahim, ikiwa sharti ya kwanza ya kutakabaliwa mtu saumu yake ni al-Islam, ni kwa Muislamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa man yabtaghi ghayra al-Islam dinan falan yuqbal lah. Yaani hakubaliwi amali zake, hakubaliwi matendo yake ikiwa matendo yale hata yakifanana na dini ya Kiislamu, lakini yeye si Muislamu hata kwa ana malipo yote hapa يوم القيامة. وعند الله سبحانه وتعالى أحكام ليبا هبا الدنيا نبكي هكي كوا كفوات بعضي يا أحكام زكي شريع زكي إسلام. لكن بيل الله سبحانه وتعالى نيجوا لي الله سبحانه وتعالى لكن نكوا معادم يه سمو إسلام حان حكمه يا صوم يا ميزي ورمضاني. نا هيلي نتكوا نفرصة يا مسلم بيني وتكبكوا نرفيكي ياكو أما يسمو إسلام أو نجمع ياكو أما يسمو إسلام au ni katika jamii kama wanavyosema anataka kuwaunga Waislamu mkono katika jambo kama hili. Hili ni jambo ambalo si la kuungwa mkono, ni jambo la kila mmoja kivyake. Saumu yako na saumu yangu na saumu zetu kila mmoja ni tofauti tofauti. Lakini ikiwa anataka kushiriki katika ibada kama hii haka tazwi, wala hataambiwa kwamba wewe usifunge, maadam ni khiari yake anataka kufunga, lakini ni fursa ya kufanywa da'wa. Ikiwa amefika kiwango cha mtu kuacha chakula chake na kinywaji chake kwa ajili ya kuweko pamoja na Waislamu, kwa nini asiwe ni mwenye kufanywa da'wa na palipobakia ni kutamka shahada ili Allah subhanahu wa ta'ala amtakabalie ibada yake. Wallahu alam. Naam, jazakallahu khair wa barakallahu fikum. Naam, Sheikh ameweka wazi ya kuwa kulingamana na mujibu wa aya ya qaulullah ta'ala ومن يبتغي غير الاسلام دينا فلا يقبل منه نكوا انا يقبلوا عباده زكي للمسلم بكياك. فلهذا اذا كنت ندغى كفاني عباده زكي كبتيه نجيه زكي الاسلام لازم اوي للمسلم والا نبورا mtu aweze kuangalia kwa mambo ambayo kwamba yatamfaa asijiumize na kiu na njaa na labda mwisho wa siku hana chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini alivyosema Sheikh ni fursa, kwa sababu mtu kama huyu ni kuonyesha kuwa yeye ana raghaba na uislamu, anapendezwa na baadhi amali za Kiislamu. Kwa hivyo ni bora tuweze ku seize the opportunity na tuweze kumfikishia au kuwafikishia ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sharti ya pili Sheikh, leo tuna ile fikra ya kuwa mtoto anabakia kuwa ni mtoto mpaka anapofikia umri wa miaka 18. Na utakuta baadhi ya familia, kwa sababu watoto wako busy mchana, wanaenda mashule na nini, utakuta kijana wa Kiislamu ambaye labda ako na miaka 15 au 16 bado uzazi anamchukulia kuwa ni mdogo. Na siku yote ambaye anaonesha kuwa hahitaji kufunga, basi anaambiwa mwacheni huyo aelekea shule
na ni mtoto, wacheni yale. Yani kuna kule kulegeza kamba kidogo kwa kuwahimiza watoto kuweza kufanya ibada hii. Kinyume na walivyokuwa wanafanya masahaba, wakiwahimiza watoto wao wakiwa wachanga wadogo sana, miaka 7-8 kuanza kuwapatia mazoezi ya kufunga. Kwa hivyo umuhimu wa kuwapatia watoto mazoezi ya kufunga Ramadhani kama vile tulivyofanya na swala. Na bismillahirrahmanirrahim. Hakika katika mfumo wa malezi ya dini ya Kiislamu ni kwa ihtimamu ya mtoto inaanza kuanzia siku anapozaliwa. Naam. Mpaka siku atakapooa au ni mwenye kutoka nyumbani kwake, kama ni mtoto wa kike au ni mtoto wa kiume. Na katika upande wa ibada, vile vile dini ya Kiislamu kuna hadithi kadha wa kadha ambazo Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema, wafundisheni watoto wenu kusoma Qur'ani, wa khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Lakini kuna tarkiz zaidi ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya watoto wawe ni wenye kusomeshwa Qur'an na kupenda ahlu baiti rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na vile vile wajifundishe kama mfano wa kupanda farasi na punda na kuogelea na mazoezi mengine ambayo yatamsaidia ule mtoto katika utuzima wake. Sasa miongoni mwa mambo ambayo yanahimizwa ni kuwasomesha watoto kwanza Al-Qur'anul Karim, na kupenda dini ya Kiislamu na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pamoja na familia yake na Waislamu wote kwa ujumla. Pili, inapofikia ule mtoto amefika miaka 7. Na kumbuka kuna kisa kimoja, Hussein bin Ali radhiallahu ta'ala anhu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawa anakula tende. Alipokuwa anakula ile tende, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtoa, akamwambia kikh kikh, itoe, akaitema, akatoa hikma yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa Hussein bin Ali radhiallahu ta'ala anhum ajma'in, kuwa kwani wewe ulikuwa hujui kuwa sisi ahlu baiti rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam hatuli sadaqa. Angalia pale pale Mtume anamfundisha mtoto wa miaka 6 kuhusu halali na haram, kuhusu jambo ambalo anafaa kufanya na jambo ambalo hafai kufanya. Basi vile vile inapofikia mtoto amefika miaka 7, bila shaka mtoto yule atakuwa ameona pale nyumbani mama anaswali swala za sunna, baba anaswali swala za sunna na swala za faradhi, na Ramadhani kadhaa ambazo ameziona watu wakifunga, hasa ikiwa miaka 6, miaka 7. Na pale ndipo anapofikia miaka 7, Mtume akasema aanze kuamrishwa kuswali. Sasa katika swala hili la kuamrishwa kuswali, vile vile tutalichukulia kwamba na kuamrishwa kufunga au kuzoeshwa kufunga. Na ndio maana utaona kuna baadhi ya watu walikuwa wakiambia watoto wake na ni katika mwezi wa Ramadhani, basi funga upande mmoja, funga upande mmoja. Ani anakaa mtoto ule mpaka 5-6 anasikia njaa, anamwambia basi funga upande mmoja, yani ale chakula kidogo kisha baadaye ale aendelee na saumu yake, hasa ikiwa watoto wale wanataka kuendeleza ile saumu na mama anahurumia. Lakini almuhimu ni kuwa wakati wa masahaba radhiallahu ta'ala alayhim, kama inavyopokelewa na Aisha radhiallahu ta'ala anha ummul mu'minin, kuwa masahaba walikuwa wakiwahimiza watoto wao kufunga mpaka wakiwawekea machezo au michezo ya kuwapumbaza ili waweze kupoteza ile wakati mpaka wakati wa magharibi waweze kufungua saumu zao. Lakini hatari kubwa zaidi ni watoto wanapobalehe. Naam. Mtoto wa kike anabalehe mapema kuliko mtoto wa kiume, ima miaka 12 au miaka 13 na mtoto wa kiume miaka 14, baada ya kuonekana zile alama za kubalehe. Haifai kwa mzazi, hata kama mtoto mwili wake ni mdogo, maadam amebalighi, si lazima afike miaka 18 kulingana na kanuni na desturi ya nchi. Maadam amefika umri wa kubalighi na alama za kubalighi na amebalighi, mama utajua mtoto amebalighi wa kike, na vile vile baba au mama atajua mtoto wa kiume amebalighi kwa umri wake, kwa kutoka alama za ndevu na nywele za makwapa. Basi pale itakuwa ni makosa kuwabembeleza watoto, kwa kuwahurumia watoto, kwa wao tayari washakuwa ni watu wazima, wanaandikiwa thawabu, wamewajibika. Ikiwa itatokea safari ya haji, ni lazima kwa wao waende, watakuwa na, wakiwa na mali watolee zaka, wafanye kila jambo ambalo mtu mzima anafaa kulifanya kwa sababu wamebalighi. Na mtoto anapobalighi ni kwamba malaika wa kumwandikia thawabu anamwandikia, na malaika wa kuandika dhambi anamwandikia. Haifai kumbembeleza mtoto,
bali unafaa kumpumbaza mtoto na kumuonyesha uzuri wa kufanya ibada. Na ndio maana maulama wanasema kabla Ramadhani haijaingia, hebu fikiria malipo utakayopata katika mwezi wa Ramadhani, kama vile utakavyoenda kutafuta kazi. Utauliza condition of works, terms of works na rules, lakini kitu cha mwisho kabisa, kabla hujatia saini yale masharti ya kufanya kazi, utaangalia mwisho salary yako, mshahara wako ni mzuri au ni mbaya. Pengine masharti ni mazito, lakini ukiangalia ule mshahara ni mzuri, basi utasema nitajipinda kwa sababu ya mshahara. Basi vile vile katika mwezi wa Ramadhani, hebu jiangalie yale malipo ambayo mtoto lao atakuwa amefunga, ni hali yeye mdogo na maadam amebalighi, basi atapata thawabu aina gani. Angalia thawabu mbili peke yake. Thawabu ya kwanza ni kauli ya Allah Jalla Jalalu katika hadithi al-Qudsi, kullu amali ibn adam lahu illa as-siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Amali zote mwanadamu anaandikiwa thawabu, moja mpaka 10, 10 mpaka ila 700 wa ila dhafan kathira, lakini inapofika katika siyam, Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu anasema hii sawmu hakuna anayejua malipo yake isipokuwa ni yeye. Mathalan, mfano wake, walillahi almathalul a'la, wewe tajiri yako akwambia hawa watu wote mimi nitawalipa shilingi 10,000, lakini wewe mimi ndiye nitakulipa, mimi ndiye najua malipo yako. Bila shaka hutafikiria kwamba utalipa chini ya shilingi 10,000, utafikiria malipo yako ni zaidi ya wenzako, kwa sababu tajiri amesema mshahara wako na malipo yako ni mimi na wewe. Basi Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu anasema malipo yako baina yako na saum ni wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile istihdhar thawab ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Dhambi zote unafutiwa, ramadhani la ramadhani mukaffiratu lima bainahunna. Sasa unapomfundisha ile mtoto, na wewe mzazi kama unafahamu haya, ni kuwa haifai kumpa chakula mtoto aliye balighi kwa kisingizio ni mdogo, au kwa kisingizio kwamba anasoma, basi ramadhani ile itampita ramadhani na baadaye atakuwa na deni kubwa sana mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wewe utakuwa una mchango katika mtoto yule kutofunga katika mwezi wa Ramadhani, ni hali yeye si mtoto tena maadam amebalighi. Wallahu aalam. Naam, jazakallahu khair wa barakallahu fikum. Kwa hivyo Sheikh amesisitiza umuhimu wa sisi kuwa makini na watoto wetu, na sisi ndo raia, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, tutakuwa wenye kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ashatupatia mfano na kutuambia ya kuwa muru auladakum bis-salati wa hum abna'u sab'in. Kwa mtoto anaposhafikia umri wa tamayuz ama ya kuweza kupambanua mambo, lazima awe anaanza kujifunza polepole zile ahkam za dini, ikiwemo swala, ikiwemo asiyam, kama alivyosema Sheikh ya kuwa masahaba walikuwa akiwapatia training watoto wao, bali hata akiwapumbaza kwa baadhi ya mambo ili waweze kukopa na ile njaa mchana, waweze kumaliza saumu zao. Na mara hii kweli watoto wameshughulishwa na mambo mengi, lakini hiyo sio sababu ya wao kutofunga kama alivyosisitiza Sheikh, ni kuwa lazima tuweze kuwafanyia saumu kuwa rahisi, kuwahimiza na hata wakati mwingine kuwapatia zawadi wanapofanikisha yale ambayo walitarajiwa kuyafanikisha, ili waweze kuinukia wakiwa wanapenda yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshusha, na wanaweza wakayatimiza katika hali ambayo inamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile kuna baadhi ya wanafunzi ambao Sheikh huwa katika mashule mbalimbali mbali. Na alhamdulillah leo utakuta shule hasa za sekondari, administration nyingi huwa wanajaribu kufanya some arrangement kuweza kuwafanyia wale Waislamu ile hali kuwa sahali zaidi. Lakini je, kwa wale ambao hawapati fursa hiyo ya kuweza kuwa na special arrangement ya wao kupata iftar kwa usahali na sahur kwa usahali, inakuwa na dharura ya kutofunga Ramadhan? Bismillahir Rahmanir Rahim. Yeyote ambaye atapata cha kufungulia madhini na atapata chakula chake cha iftar na vile vile apate ziada ya suhur, naam, basi ni wajibu kwake kufunga. Ikiwa hana chakula, hana chakula kabisa, ambapo kuendeleza na kufunga siku ya pili itakuwa ni shida kwake, huyo atakula maadam saumu itakuwa ni mashaka kwake, ni kama hali ya msafiri, naam, au hali ya mgonjwa.
Kwa hivyo ikiwa katika mashule watoto watapata vyakula vya kutosha vya kuweza kufunga mwezi wa Ramadhani bila kuwa na mashaka wala dhiki yoyote, basi somo yao itakuwa ni wajibu wao kufunga. Ama wale ambao mathalan hawapati chakula cha kutosha, mathalan wale tu chakula kidogo cha kufungulia madhini au cha iftar kisha baada yake na suhuri wapite na hakushiba, na kwa sababu ya umaskini na kwa sababu ya njaa ikawashinda ile saumu kwa sababu ya njaa, dini imekuja kuondoa haraj, dini yetu imekuja kuondoa haraj kwa yule ambaye hana chakula cha kuweza kuendeleza saumu yake. Dini ya Kiislamu inasema kwa kiasi wajibu kufunga mpaka atakapopata chakula atalipa ile qadha. Kwa hivyo ikiwa mtu mfano wake vile vile ni wafungwa wa jela, wanafanyishwa kazi nzito kiasi ya kuwa hawapati chakula cha kutosha, kufunga kwa wao itakuwa ni dhiki na dharubu. Hawataweza kumakinika hata kusimama mathalan, au afya yao itazorota. Basi maada hali imekuwa kama hiyo ya dhiki na shida, wao watakuwa ni wenye kuruhusiwa kunywa maji na kuweza kuokoa nafsi zao. Siku watakapoweza kupata chakula cha kutosheleza na siku ambazo watakuwa wana afya na uwezo, watazilipa ile somu yao kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa'iddatun min ayamin ukhar. Ambaye atapata chakula chake na akashiba vizuri na akapata mpangilio mzuri kwake, hata ikiwa masomo ni mazito, basi atakuwa ni mwenye kulazimika kufunga, kwa sababu masomo si hujja ya mtu kuacha kufunga. Naam, wallahu alam. Naam, jazakallahu khairan wa barakallahu fikum. Kwa hivyo ibada ya saum kama alivyosisitiza Sheikh, ni mtu yote ambaye atapata na mwezi wa Ramadhani na ana uwezo wa kufunga, na al-insanu ala nafsihi basir, basi lazima awe mwenye kufunga. Na Uislamu kama alivyosema Sheikh ya kuwa haijatuwekea uzito wote katika dini. Allah anasema yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah anawatakieni wepesi katika dini, na wala Allah hajawafanyia mambo ni magumu. Chochote ambacho kwamba kitakuwa ni kigumu zaidi ya uwezo wako, basi umeambiwa kuwa hilo si lazima ulifanye, kwa sababu fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala mnavyoweza. Naam, mpenzi mtazamaji, tunazungumzia kuhusiana na ahkam za siyam tunapotarajia kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani insha Allah Taala, ima kesho au kesho kutwa biidhnillah tabarak wa taala. Ni fursa ya sisi kuweza kujikumbusha mengi katika ahkam za siyam, na ikiwa na swali lolote, basi unaweza kutumia kupitia nambari zetu za simu 0798974747. Sheikh, labda tuingie katika nukta nyingine sasa. Tunapotazama vitabu mbalimbali, ulamao wanatuambia kuwa arkan, nguzo za siyam, ni nguzo mbili kuu. Nguzo ya kwanza ni kuwa mtu kujizuia na yote ambayo yanavunja saum, kujizuia na kula na kunywa na yale yote ambayo kwamba yanavunja saum, kuanzia alfajiri kuingia mpaka jua kuzama. Na anatuambia kuwa nguzo ya pili ni ania, mtu kuwa na nia ya kutaka kufunga siku ile. Labda uweze kutugusia kwa machache kuhusiana na nguzo hizi mbili za siyam. Bismillahirrahmanirrahim. Tuanze na ipi katika hizi mbili? Tuanze na nia. Nia. Naam. Naam. Bismillahirrahmanirrahim. Al-asli katika ibadat ni an-niyya. Naam. Na nia ni kuitakasa ile ibada kwa sababu unaifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hadithi maarufu innamal a'malu binniyat. Amma katika ibada ya saum, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu baada kufaradhisha hii saum, maulama wanasema niya ya saum inagawanyika mara mbili. Niya aina kwanza ni niya hukumia. Niya hukumia ni niya kuwa Muislamu amejua hukumu ya saumu ya mwezi wa Ramadhani, nao ni wajibu kwake yeye, na afunge mwezi mzima wa Ramadhani. Anapojua hukumu yake kwa yeye ni Muislamu amebalighi na anaweza kufunga mwezi wa Ramadhani, hukumu yake ni wajib. Na muda wa mwezi wa Ramadhani ni muda wa saumu ni mwezi mmoja. Akatia nia ya hukumia. Nia hii ya hukumia maulama wameikubali. Nao ni kuwa ukaingia nia ya mwezi mzima kwamba wewe utafunga mwezi wa Ramadhani kwa sababu hukumu yake umewajibika kufunga mwezi wa Ramadhani. Kauli ya pili
ni nia ya kila siku, nayo ni atabiitu nia, ni kulala na nia. Na kulala na nia ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kwa mtu ambaye ana nia ya kufunga saumu, basi alale na nia ile. Wakasema kuwa unapoamka usubuhi wewe ilhali umefunga, au unapolala na nia kwamba kesho utafunga, na ukala suhur daku, basi nia yako tayari ushaweka na umelala na nia ile. Kulala na nia inatosheleza kwamba wewe umenuia. Si sunna wala si jambo ambalo limethubutu kutoka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lafdhu au talaffudhu binniya, kuitamka ile nia, imma baada al-maghrib kama wanafanya baadhi ya watu, imamu anawaambia watu kwa sauti kubwa, nawaitu fard nawaitu sawmi ghadin an adai fard ramadan wa ma ashbaha dhalika min kalam ambazo zinasema kwa kunuiza watu. Na baadhi ya watu hunuiza baada tarawih, na baadhi ya watu wananuia majumbani kwao. Sawa sawa kunuia baada al-maghrib au kunuia baada tarawih au kunuia wakati wa suhur, maadam ni kutamka, hili haliku thubutu kutoka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kwa hivyo suala la niya, ima niya hukumia, ni niya kufunga mwezi mzima, na ikitokea safari au maradhi, ukavunja somi yako kwa sababu ya maradhi au kwa safari, baadaye utaendeleza ile nia mara pili tena, au istihdharu nia, uendelee na saumu yako kwa sababu imepatikana kwa bani sunna istihdhar an-niyya min al-bidaya au inqita'i, kukatika kuanzia mwanzo au kukatika ile saumu kwa dharura, baadaye unaunganisha ile nia. Ama nia kila siku inatosheleza ile tabiitu nia, kuwa leo alhamdulillah umemaliza saumu yako tarehe moja, kesho ni tarehe mbili, una nia kufunga. Na miongoni mwa nia ya kufunga ni wewe kwenda kuswali isha na kuswali tarawih na kulala na kuamka tahajjud au kuamka as-suhur. Hii nia imetosheleza na itakuwa wewe hulazimiki kutamka an-niyya. Na mahali an-niyya al-qalb, wa zamanu an-niyya ni wa aqrabu ila al-amal. Ile nia ambayo inapendekezwa zaidi, yani ina fadhila za nia, kuna fadhila ya nia, nakumbuka jambo moja. Fadhila ya nia ni ile fadhila ya karibu na ile kufanya ibada. Yani hii kauli ya pili ambayo kesho nafunga, istihdharu nia ni aqrab wa afdal kuliko nia hukumia. Japokuwa hukumia yote na inafaa, kwa kuanzia mwanzo wa Ramadhani mimi nitafunga nia moja peke yake, ukasema mimi nitafunga Ramadhani mzima, hii nia hukumia inaruhusiwa. Ama nia bora zaidi ni tabiitu nia, kulala na nia kila siku ukawa una nia, istihdharu alqalbi, kwa kufanya jambo la kuonyesha wewe utakuwa ni mwenye kufunga kesho mwezi wa Ramadhani. Japokuwa mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani ni hukumu yake ni kwamba ni wajib, lakini tabiitu nia, kulala na nia, ni katika afdal wa ahsan katika fadhail za nia. Wallahu aalam. Naam, jazakallahu khair wa barakallahu fikum Sheikh kwa maelezo hayo kuhusiana na nia. Na kama alivyosema Sheikh, nia ni jambo ambalo kwamba ni muhimu sana katika ibada, na katika faida zake ni kuwa mtu akikuwa na nia ambayo ameamua kufanya mambo ya khairi, na itokee jambo ambalo kwamba limemfanya yeye asiweza kuyatekeleza yale ambayo alitarajia kuyatekeleza, basi mara nyingi atakuwa yeye anapata zile thawabu kupitia nia ambayo alikuwa ameweka na alikuwa akitarajia kufanya mambo ya khairi kama yale. Lakini mengi katika hayo na mengine mengi katika ahkam za siyam, insha Allah Taala ni baada ya pumziko lingine fupi ambayo tutachukua, na tutarejea baada ya muda usio kuwa mrefu. Endeleeni kuwa nasi, barakallahu fikum. Horizon TV, the beacon for the nation. Verse of the day. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. This Ramadan. My name is Maimuna Mohammed, a student leader. Join us this Ramadan. I'm Rukia Mohammed, a psychological counselor. Embark on a transformative journey of self-discovery and positive change. When changing yourself, you fall 7 times, but you wake up 8 times. We invite you to join us in a unique program. Let this Ramadan be an opportunity for us to become a better version of ourselves and better Muslims. Our behavior change program is not just a program. Please join us on Horizon TV, where we'll be expounding on behavior change. It's a holistic experience that will empower you. What are those stages that we go through as we change behavior? In the process of changing your behavior, you're going to have setbacks. To make meaningful shifts in your life. I wish you all the best and I hope that you gain a lot from this. And I wish you Ramadan Mubarak. Ramadan Mubarak. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, brothers, sisters, and the lovers of the Quran. آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. Let's come together and witness the beautiful voices of the Quran. This year's Quran competition will bring together 4 regions, namely Nairobi, Kajiado, Nakuru, and Isiolo. The boys' final will take place on Thursday 14th and Saturday 16th, where the grand prize giving will be on Sunday 17th of March 2024. Girls' final will be on 21st, 23rd, and 24th of March 2024 at the Jamia Mosque Multi Purpose Hall. Tune in on Horizon TV during the month of Ramadan, Tuesday to Sunday, starting from 9 a.m. For the nation. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena wapenzi watazamaji, ambapo leo tunazungumzia kuhusiana na ahkamu siyam za mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambayo tunatarajia kupokea hivi karibuni biidhnillahi tabaraka wa taala. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Shaaban, mwezi ambao unatangulia tu mwezi wa Ramadhan,
Na takapoingia katika mwezi mtukufu Ramadhani itakuwa sisi tuna ibada mbalimbali ambazo zitahitajia sisi kuweza kuyatimiza kwa namna ambavyo Allah ataka, kwa namna ambavyo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alitufunza kuweza kuyatimiza katika hali kama hiyo. Na kabla ya pumziko tumeweza kuzungumzia kuhusiana na masharti ya asiyam na ni yapi ambayo mtu anafaa kukuwa nayo ili aweze kuwa amequalify kufunga mwezi wa Ramadhani. Vile vile tukagusia moja katika nguzo za asiyam ambayo ni an-niyya. Na ilikuwa shekha tugusia kuhusiana na nguzo ya pili ambayo ni kujizuia kutokamana na kula na kunywa na yale yote ambayo yanaharibu saum kuanzia alfajiri kuchomoza mpaka jua kuzama. Labda shekha tugusie tu sharti hilo kwa ufupi kisha tuingia katika maswali ya watazamaji biidhnillah tabarak wa taala. Karibu shekha. Naam, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kuhusu katika mambo ambayo mtu yafahamu katika mwezi wa Ramadhani ni mambo mawili baada ya nia. Nao ni kula na kunywa katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. Hili limepatikana katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Yaani kuleni usiku na munywe mpaka ibainike kwenu nyinyi wakati wa salatu al-fajr kwa umeingia. Itafahamika kuwa neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nyakati za usiku ni halali kula na kunywa, maana yake mchana ni haramu kula na kunywa. Ikiwa utakula na utakunywa katika mchana wa mwezi wa Ramadhani, somo yako imevunjika kwa hii aya ambayo tumesoma. La pili ni kuhusu kuingiliana kwa shahwa, kujamiana baina mke na mume, sawa sawa kwa halali au kwa haramu. Kujamiana mwanamke na mwanamume sawa sawa ni halali au ni haramu, au walioana au wasokuana kwa uzinifu katika mchana wa mwezi wa Ramadhani, hii ni hatari na ni katika akbarul kaba'ir, na ina kafara, na kafara yake ni kulisha maskini 60 aitu raqaba kwa tabtuma na kulisha maskini 60 au na kufunga miezi miwili mfululizo. Na hukumu yake ilikuwa yoyote ambaye atalala na mwanamke wa halali au wa uzinifu katika mchana wa mwezi wa Ramadhan atakuwa yeye saumu yake imevunjika, na akimaliza ile haja yake awe ni mwenye kuendelea na saumu yake kwa sababu hurmatu al-yawm au hurmatu al-sharia, na baada yake ataendelea kesho na saumu yake, kisha baada yake atakuwa ni mwenye kulipa kafara ambayo ni kuacha mtumwa au kufunga miezi miwili mfululizo au kulisha maskini. Ikiwa haya mambo matatu hayawezi, na kwa sababu ya umaskini na afya yake hamruhusu, ni katika kafara peke yake ambayo dini ya Kiislamu imemwambia yule ambaye amelazimika kulipa kafara katika mchana wa mwezi katika mwezi wa Ramadhan, au baada ya kuwa yeye amejamiana na mke wake katika mchana wa mwezi wa Ramadhan. Haya mambo matatu ikiwa hayawezi, basi amesamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aalam, kulingana na hadithi za ar-Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kinyume cha kafara kama ya kuua na kafara ya vitu vingine, ikiwa hana uwezo kufanya, akipata atafanya, na ikiwa watu wake wapo basi watamfanyia. Ama kafara ya kufunga hata kuwa ni mwenye kufanyiwa ikiwa hawezi. Jambo lingine ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelizungumzia katika Qur'an ni hili la kuingiliana kujamiana. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uhilla lakum laylata as-siyam ar-rafath ila nisaikum. Ikafahamika kuwa kulala na mwanamke wa halali katika usiku wa Ramadhani inafaa, na mchana wa mwezi wa Ramadhani haifai, ambao tumesema ni kafara na ni katika akbarul kabair, ni katika madhambi makubwa. Wallahu aalam. Naam, jazakallah khair wa barakallah fikum. Tarajia tumeweza kupata haya masharti mawili vyema kabisa, na kwa sasa tuweza kuingia katika maswali ya watazamaji. Na kabla kuingia katika maswali, Sheikh, labda tutoe, kwa sababu swali la kwanza ni mtu ambaye anaonekana ndio amesilimu, kwa hivyo kuna mengi ambayo hayaelewi, labda tutoe nasaha kwa ndugu zetu wale ambao wamesilimu
kwa kuwa hii itakuwa ni Ramadhani yao ya kwanza, kuna mengi ambayo hawaelewi, na labda swali hili litaweza kudhihirisha hayo wazi ili tuweze kuwapatia nasiha. Anasema ndugu yetu, asalamu alaykum, niko na maswali mawili. Mimi ni wa kuslimu, siku maliza masomo ya dini juu ya mitihani za hapa na pale. Swali ya kwanza, kesho kama itakuwa ni Ramadhan, ingawa yameandika Eid, kisha tunatarajia kuwa itakuwa Ramadhan na sio Eid, kesho kama itakuwa ni Ramadhan na sitaweza kuenda msikitini usiku, nitajuaje ya kuwa tunafaa kufunga kesho? Ataweza kupata vipi habari? Swali la pili, anasema yuko nje ya mada, anasema mke wangu amekataa kabisa kuslimu. Tuko na watoto watatu, watoto wawili nimeanza nikiwa Muislamu, sina yani si yangu, watoto wawili tumezaa nikiwa Muislamu. Anasema watu wakiona na swali sana wanasema nislimishe bibi yangu kwanza ndio niweze kuswali, na nimepata pia mwanamke mwingine amesilimu, ndio saumu. Anasema wananiambia nislimishe mke wangu kwanza ama nipate mwanamke mwingine ambaye ni Muislamu ndio saumu yangu ikubaliwe, je nafaa kufanya nini? Ni Zakaria kutoka Dandora. Naam, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kuhusu kujua kwako Ramadhani utajua vipi, na kuna sahihi waendelee kuisikia na kuitizama TV ya Horizon ambayo italeta matangazo rasmi na matangazo moja kwa moja pindi mwezi utakapoonekana au habari zitakapofika kwamba kesho ni Ramadhan au keshkuta ni Ramadhan. Basi TV ya Horizon itakuwa ni yenye kutangaza kuingia na kuandama kwa mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo njia fupi ambao tutakupa nasaha nao ya kujua kuingia kwa mwezi wa Ramadhani au kuandama kwa mwezi wa Ramadhani ni kupitia channel hii ya Horizon, ambapo itakuwa na kazi hiyo ya kuifanya kama ilivyo kawaida yake. Jambo la pili ni kuhusu kusilimu kwako na mke wako hajasilimu. Si lazima unaposilimu wewe umlazimishe mke wako asilimu, si lazima. Unalotakikana ufanye dawa na nasaha mpaka akidai katika roho yake kuwa yeye amekubali kuwa Muislamu. Lakini kwa kuwa yeye anafuata dini ya Kinaswara na mumewana nyota wawili katika mila na dini ya Kinaswara, Uislamu haujakukataza kukaa na mwanamke ambaye ni Mnaswara kama ilivyo katika Qur'an, inahesabiwa kwamba ni ahlul kitab. Lakini masharti ndio muhimu zaidi. Kuwa sharti la kwanza, awe ni mwenye kumkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa yeye ndiye al-Khaliq, ndiye muumbaji, yeye ndiye afaa kuabudiwa peke yake. Na maulama wakakusanya sifa za mwanamke ambaye anafaa kuolewa na Muislamu ambaye ni katika ahlul kitab, awe anafuata zile 10 commandment, zile wasia 10 au amri 10. Ikiwa atakuwa ni mwenye kufuata zile amri 10 kama vile unaofuata amri 5, Muislamu anafuata amri 5 ambazo ni shahadatun la ilaha illallah wa iqamis salat wa itaiz zakat wa somu ramadhan wa hajjil bayt. Hizi amri 5 za wajib, Muislamu akizifuata anakuwa Muislamu wa kawaida na Muislamu sawa sawa. Na vile vile wale wana amri 10 ambazo amri zile 10 zinaingia chini hizi 5 kulingamana na tafsil na maelezo yaliyo katika vitabu vya tauhid. Kwa hivyo nasaha yetu ni kuwa wewe utamcheguza vitu viwili: ima afuate dini ya Kiislamu kwa khiari yake, au afuate dini yake ya Kinaswara kulingamana na ilivyo katika wasia zile 10. Asiabudu sanamu, asichonge sanamu, asinywe pombe, asizini, afanye mambo yote yale 10 ambayo ameamrishwa. Akifanya hivyo, kwako wewe itakuwa huna lawama mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, na amri iliyobakia ni wewe kuendeleza dawa yako kwa watoto wako mpaka na wao vile vile wawe ni wenye kuingia katika Uislamu. Hii ndio nasaha yetu kwa ufupi, wallahu aalam. Naam, jazakallahu khair wa barakallahu fik. Mungu anasema katika ukurasa wetu, page yetu ya Facebook, anasema jazakumullahu khairan kwa Sheikh kwa mafunzo yenu, shukran, barakallahu fik. Mungu anasema ni Muhammad, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, Mwenyezi Mungu awajazie khairi kwa maisha yenu, amin, na wewe pia. Alafu swali lake anasema, mtu aliyeslimu
mtu aliyeslimu mfano leo ama kesho ana wajibu wa kufunga mwezi wa Ramadhani wote? Naam, bismillahir rahmanir rahim. Yeyote ambaye ataslimu leo au kesho, basi maadam ameslimu kabla ya mwezi wa Ramadhani, yeye atalazimika kufunga mwezi wa Ramadhani. Kwa sababu tayari ashakuwa Muislamu, na sharti ya kufunga ni al-Islam, ni kuwa Muislamu. Kinyume cha mtu ambaye alikuwa ni mwenye kuslimu siku ya pili au siku ya tatu au siku ya 15, yule ambaye atakuwa ni mwenye kuslimu siku ya 5 au siku ya 6 au katikati ya mwezi wa Ramadhan, siku yake atakaoanza kufunga ni ile siku ya kesho. Zile siku ambazo amekosa akiwa katika mila isiyokuwa ya Kiislamu, hata lazimika kufunga wala hata zilipa. Lakini akislimu kabla ya Ramadhan, basi atakuwa ni mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani pindi utakapo muingilia. Mfano, mtu aslimu leo, kesho itangazwe au kesho kutwa itangazwe, basi yeye atalazimika kufunga na atalazimika kusali, na itakuwa ni wajibu kwa yeye kuwauliza wale ambao watakuwa ni wenye kumsilimisha, na wale ambao watamsilimisha ni wajibu kwa wao kumfahamisha yanayofaa kufanywa katika mwezi wa Ramadhani. Na ni machache tu, ni kutokula na kutokula kulala na mke wake, na kutosema urongo, na kudanganya, na kupigana, na kutukanana. Akiwa ni mwenye kufahamu hayo, kuanzia alfajri mpaka jioni wa adhani ya maghrib, basi hiyo ndio saumu yake, huku akiwa ni mwenye kujifunza taratibu taratibu mpaka awe ni mwenye kufahamu. Wala sio dhiki. Hata wakati wa masahaba radhiallahu ta'ala alayhim, baadhi yao walichanganyikiwa katika suala la saumu, wakawa wamesoma ile aya hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, mpaka mtu aone uzi mweupe na uzi mweusi ndio ajue saumu ya Ramadhani, saumu imeanza alfajiri au haijaanza. Wakawa wameweka uzi, wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akawafafanulia kwamba makusudio weusi ni usiku na weupe ni mchana. Kwa hivyo si ajabu ikiwa utachanganyikiwa au utafanya jambo ambalo hutakuwa ni mwenye kuwa na elimu nalo. Lakini almuhimu ni kuwa fahamu mambo mawili ndio muhimu zaidi: kula katika mchana wa mwezi wa Ramadhani na kulala na mwanamke katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. Haya mambo mawili fitriyan, kiakili, utaweza kuyafahamu kwamba hayafai katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. Wallahu aalam. Naam, jazakallahu khair wa barakallahu fikum. Mwingine shekhe anauliza, anasema ya kuwa ikiwa tu mtu ametokwa na madhi au manii bila kukusudia mchana wa Ramadhan, je, pia somo yake itakuwa imefunguka? Imevunjika na madhi haivunji saumu japokuwa ni najis, kwa sababu hayatoki kwa shahwa. Ama manii yanapotoka mtu kwa shahwa, kwa matamanio au kwa kufikiria, mpaka akatoka na manii, saumu yake imevunjika. Maadam kutoka na manii kwa njia yote ile, ima kwa kutumia mkono au kwa kuwaza au kwa kuangalia picha chafu mpaka akatoka na manii, au akafikiria au kaangalia wanawake mpaka akatoka na manii, saumu yake imevunjika. Ikiwa ametoka na manii kwa kufikiria au kwa kuwaza, ama ikiwa ametoka na manii kwa kushikana na mwanamke, vile vile saumu yake imevunjika. Ikiwa ataingiliana na mwanamke, saumu yake imevunjika sawa sawa atoke na manii au asitoke na manii. Lakini kuingiliana na mwanamke kuna kafara ambayo ni kubwa tumezungumza. Lakini swali lake linasema kutoka na manii, kutoka na manii kwa njia yoyote. Na mimi yani katika utafiti wa kielimu kuwa haifai hata kwa leoana kukumbatiana na kubusiana katika mwezi mchana wa Ramadhani. Yani ile kufanya romance, kubusiana na kukumbatiana. Lakini mtu atastaajabu, kuna hadithi ya Aisha radhiallahu ta'ala anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yubashiru, alikuwa akiwagusa wake zake. Wallahi sitaki kwenda kwa tafsili ya hadithi hii wala usahihi wake wala illa zake wala mambo yake, lakini mujmal wa maneno aliyotuambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa mtu ajiepushe na shahawa zake katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kuwa as-sawm wal-Qur'an yashfa'ani lil-'abdi yawm al-qiyamah,
Qur'ani na saum zinakuja yawm al-qiyama na kumombea mwanadamu aliyefunga yawm al-qiyama. Fayakulu saim, saumu itasema, ya Rabbi, manatuhu an taamihi wa sharabihi wa shahawatihi fi nahari Ramadhan. Nimemkataza huyu na chakula chake na kunywa kwake, wa shahawatihi na shahawa zake, fi nahari mwezi katika mchana wa mwezi wa Ramadhan. Ukiangalia ikiwa saumu inasema kwa huyu amejizuliwa na shahwa, ni kwamba hata kutimiza shahwa kwa kukumbatiana ambao ni matamanio ni shahwa, hapa kutakuwa na illa ya mtu kukumbatiana au kutekeleza baadhi ya mambo ya kiromance na mke wake katika mchana mwezi wa Ramadhani, kwa sababu hadithi nasema taamuhu wa sharabu wa shahawatahu. Lakati hadithi nyingine al-Qudsi, yadaa taamahu wa sharabahu wa shahawatahu. Kwa hivyo kutimiza shahwa itakuwa ni jambo ambalo litakuwa na istifham, na ikiwa mtu atatoa dalili ya kusema Aisha radhiallahu ta'ala anhu alisema kwa mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya hivi, ima itakuwa ni khasa kwa rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hadithi ina illa na ina tafsiri nyingi ambazo inakwenda kinyume na hadithi zingine. Almuhimu ni kuwa ikiwa ni mtu atambusu mke wake na ni mazoea kila akitoka, ima kwenye shavu au kwenye kichwa, masala mingine, lakini katika matamanio ya shahwa katika mchana mwezi wa Ramadhani, Muislamu anatakiwa ajizuie, kwa sababu hadithi hizi mbili zinasema sawi itasema yada tu'amahu wa sharabahu wa shahawatahu fi nahari Ramadhan. Kwa hivyo swali kwa nasemaje? Msahau. Na yuko mambo na madhi na manii kutoka. Naam, hasa ikija katika swala la manii na madhi, ikiwa madhi yani ni maji ambayo anatoa kwa mtu kwa kufikiria au kuja ile shahwa za kike au za kiume, ile ni najisa, atakwenda atajiosha. Ama inapotoka manii, italazimu yeye saumu yake imevunjika, na vile vile atalazimika kuoga janaba, wallahu aalam. Jazakallahu khairan barakallahu fik. Sala wa fatana dada yetu Yasmin kutoka Islam anasema, baada ya salamu, mimi ni Muislamu, na ikiwa mtu ana mimba anaweza, yani ana uwezo wa kufunga, ni mjamzito ana uwezo wa kufunga, je, hiyo inakubalika? Wallahi mimi natamani wanawake wote wawe na mfano wake kama huyu dada Yasmin. Naam. Yaani ana mtizamo mzuri ambao ndio wa kisheria na ndio unavyotakikana wanawake wote wafikirie hivyo. Naam. Kwa sababu wanawake wengi wanafikiria akiwa ni mjamzito yeye hafai kufunga. Ikiwa katika hali ya kunyonyesha hafai kufunga. Na ilhali sivyo ilivyo katika sheria. Na Mwenyezi Mungu amlipe kheri. Amin. Ni kuwa unapokuwa katika ujauzito una hali mbili. Hali ya kwanza unaweza kufunga. Basi kufunga ni bora zaidi. Maadam ujauzito ule haiathiriki na somo yako. Yaani unapofunga na ilhali ni mjamzito, labda mimba ni changa au mimba ni pevu, lakini unafunga kawaida, wala huo ni dhiki zozote, wa antasumu khairun lakum. Kifunga ni bora zaidi. Ama yule ambaye ni mjamzito lakini kufunga kwake inamletea shida, anasikia kizunguzungu, anasikia ni hali si nzuri, anapotewa na nguvu, hawezi hata kutembea, kwake kula ni bora zaidi. Kwa hivyo itategemea kwa mwanamke ambaye ni mjamzito ana mimba, je, anaweza kufunga? Akiweza kufunga afunge, ikiweza hawezi kufunga basi ale na atalipa siku zitakazokuja. Na ufahamu huu ndio ufahamu ambao sheria unao unakubali kuwa mwanamke ananyonyesha, sio kuwa mwanamke akinyonyesha basi yeye hafai kufunga. Ni ufahamu wa makosa. Ikiwa kunyonyesha kwake kutatokea madhara aina mbili. Madhara aina kwanza, atakauka maziwa yake na mtoto wake hatapata maziwa ya kumtosha, basi atafunga kwa ajili ya kuhofia mtoto wake. Na hapa maulama wakasema kwa kuwa yeye anahofia kumwogopea mtoto wake, atalisha na atatoa, atafunga, atalipa baada yake. Ama ikiwa atajiogopea yeye mwenyewe nafsi yake, kwa kuwa akifunga maziwa anayo lakini anakosa nguvu, hawezi kuendelea na maisha, basi atakula ili apate nguvu za kuishi, atakuwa ni mwenye kulazimika kulipa peke yake baada kuwa ameruhusiwa kula. Na vile vile katika masuala hayo yote mawili, ni kuwa sio kila mtu ambaye ananyonyesha hawezi kufunga. Kuna wengine anaweza kufunga afunge. Kuna wengine ambao hawawezi kufunga wale. Lakini
haina maana kuwa ikiwa umeruhusiwa kula kwa sababu ya kunyonyesha au kwa sababu ya ujauzito ukatumia akili yako. Akili yako ikakwambia, si unaona mtu akiwa katika hali ya hedhi au hali ya nifas anaruhusiwa kula na kunywa na anaruhusiwa vile vile kuacha kuswali, kisha baadaye atakuwa halazimishwi kulipa swala na atalazimika kufunga saumu. Wengine wanasema maadam halazimiki kulipa swala, basi vile vile halazimiki kufanya nini? Kulipa saumu. Huu ni ufahamu makosa. Swala hutalazimika kuzilipa, lakini saumu utalazimika kuilipa, kwa sababu saumu ni kwa mwaka mara moja. Ndio maana mwanzo wa kipindi hichi tulisema kuwa hii saumu ni fursa tu zamani, ni fursa inayokuja katika zama za Ramadhani peke yake mara moja katika mwaka. Wallahu aalam. Naam, jazakallahu khaira, barakallahu fikum. Natarajia tumeweza, dada yetu ameweza kupata jawabu la swali hiyo, ya kuwa tujibidisha sisi kuweza kufaidika na muda wa Ramadhan, ikiwa tuna uwezo basi tuweze kufunga insha Allah taala. Mwingine anasema ya kuwa asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nauliza kama mtu mna uhusiano amekataa kujibu salamu yako na wewe uko na wewe ukamwacha hivyo na humuongeleshe, itakuharibia ibada yako? Bismillahir Rahmanir Rahim. Na hapa ndio yani kina na kiini cha watu wasiokuwa na imani anaobainisha swala lake ndugu yetu huyo. Mtu ambaye hana imani wala dini yake haifahamu vizuri ni yule ambaye idha khasama fajara, ni katika alama za wanafik. Nao ni kuwa anapogombana na mwenzake anapita mipaka kiasi ya kuwa hata salamu hana haja nayo. Na wengine wanafika kiwango cha kusema kuwa hata nikifa asiji kunizika, sina khairi na yeye wala shari na yeye. Huyu ni fajara. Muislamu hafai kuwa katika utesi amepita mipaka kiasi ya kuwa akagombana na mwenzake mpaka ili nafasi ya kupatana ikawa ameifunga. Haifai muislamu kupita mipaka katika utesi au katika ugomvi. Sasa ikiwa mwenye wa pili ana imani, anakumbuka ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa khayruhuma man bada bis salam, akawa yeye amtolea salamu kila akimwona anampa salamu, lakini yule mwenzake hamjibu salamu. Sasa muongozo wa dini ya Kiislamu katika kutoa salamu upo, sio kwamba kila utakayemwona utamtolea salamu, sio kila utakayemwona utamtolea salamu, au si katika kila hali utamtolea salamu, bali kuna baadhi ahkam lazima tufafanue ndio utapata muongozo. Nao ni kuwa ikiwa wewe ni mkubwa na yule ni mdogo, yule mdogo ndo anafaa kukupa salamu. Sasa ndugu yetu uliouliza swali, ikiwa wewe ni mkubwa na huyu ni mdogo, wewe hulazimiki kumtolea salamu, bali kwake yeye kutoa salamu ni wajibu, ni sunna, wewe kuitikia ni wajibu. Hiyo kwanza. Pili, ikiwa yeye amepanda kama ni gari na wewe unatembea kwa miguu, maadha ni muislamu mwenzako, yule aliyepanda kwenye gari ndo afaa kukutolea wewe salamu. Kama wewe unatembea kwa miguu hulazimiki kumtolea salamu, na kama kumtolea salamu huna dhambi zozote. Anayetakikana ni yule aliyepanda juu. Sasa ikiwa mmegombana na yeye amepanda na wewe unatembea kwa miguu, ukimtolea salamu umekwenda kinyume na mafundisho ya dini ya Kiislamu, wala huna dhambi, lakini sivyo ilivyo ule utaratibu unavyotakikana. Itakuwa wewe hujafuata utaratibu unaotakikana. Yeye akikataa kutolea salamu, kuitikia salamu, ni kwa wewe umejidhalilisha kwake yeye katika jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yusallimu as-saghira ala al-kabir war-rakibu ala al-mashi wal-jalisu ala wal-mashi ala al-jalisi. Ikiwa mtu anatembea na mwingine amekaa, yule ambaye anapita ndio afaa kuwatolea waliokaa salamu. Sasa katika mwongozo huo, ikiwa wewe ndio utaanza kutoa salamu na ilhali umekaa, yule hata kuitikia salamu na umefanya salamu umekwenda kinyume na inavyotakikana, ni kuwa ikiwa wewe unapita na yule mtesi wako amekaa, wewe toa salamu, akiitikia asiitikie, hiyo ni khairi yake na Mungu wake.
Ikiwa wewe umepanda na anayetembea kwa miguu ni mdogo, ni mkubwa wako, maadamu wewe umepanda utatoa salamu hata kama ni mdogo wako, kwa sababu la kupanda ni kubwa zaidi kuliko la kutembea kwa miguu. Kwa hivyo utaangalia ile hali utakavyokuwa. Ima wewe umekaa yeye anatembea, anafaa kutoa salamu ni yule anayetembea. Ima wewe umepanda yeye anatembea kwa miguu, anafaa kutoa salamu ni yule aliyepanda na aliyetembea kwa miguu aitikie salamu. Hivi ndio utakuwa katika hali mzuri, wala hutakuwa na masikitiko yote kwamba nimemtolea salamu hakuitikia. Yeye afaa kutoa salamu lakini wewe ukachukua nafasi yake, ndio maana hakuitikia. Na kama hakuitikia, hiyo ni khiari yake na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevunja ni yeye, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Qur'an inasema mtu akikutolea salamu katika hali yote wewe itikia salamu, ila katika hali uko chooni au hujaosha uso asubuhi, basi unataka kwanza uoshe uso kisha baadaye utoe uitikie salamu. Wallahu a'lam. Naam, jazakallahu khair wa barakallahu fik. Naam, tunasimu. Naam, assalamu alaikum. Alaikum salam. Naam, karibu dada yetu, jina lako na utakuja kutoka wapi? Mimi ni mkristo. Naam. Nitakuwa na kijana wa Uislamu. Naam. Akawa ananiambia nilipenda na natamani alibadilishe jina lake amuoe. Naam. Nilifanya hivyo. Kwanza nianza kumsubirisha yeye mwenyewe, lakini nikaambia yeye atafuta mama wakanisubirisha wao kuja na mashariki. Nikafanya hivyo, nikawa naanza maji yake kupitia yale ya mama. Sasa kukaa na marumbano yeye na mzazi wake. Naam. Mzazi wake akawa yeye analeta shida, akanaambia kikuwa na subira. Mama atakapokuwa vizuri tutafunga Ramadhani hii sasa. Naam. Ikawa imepita miaka mitatu sasa tangu nijuane na yeye. Naam. Siku moja mama wake mzungu ameniita akanaambia, sitaki ukuwe na kijana yangu. Naam. Sitaki ukuwe na kijana yangu, sitaki uachane na kijana yangu. Mama ndo alisema hivyo. Kwa nini sasa nikamuuliza kwa shida, nina shida ipi? Mimi ni Muislamu na Waislamu ni ndugu. Na Uislamu anaweza kuona kumuoa Muislamu wenzake? Akasema sababu anasema tu halitaki. Na mpaka sasa hivi mimi na hiyo familia tuna ugomvi. Na wanasema wao ni Wasomali, waweze wao ni wale ngumu. Sasa kama nikifamilia sasa hapo, labda kwa sababu hii dini tujaijua vizuri, labda kuna hairuhusiwi, yaani sisi ni ngumu kuolewa na hao wenye laini. Au shida yangu ni nini hapo? Au mnanisaidiaje? Kwa maana hapa sasa nina kinyongo, nashindwa nitafungaje Ramadhani kwa sababu ninadhifu na hiyo familia. Sawa, shukrani Sheikh, amepata swali lako na atakupatia nasaha inshallah. Naam Sheikh. Naam, bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza mimi nataka nimpongeze huyu dada kwa ujasiri wake na kujitolea kiwazi wazi bila kuwa na kinyongo wala kuwa na haya, kuwa la haya fi din. Mtu hafai kuwa na haya katika jambo la dini. Ikiwa kuna jambo lolote anafaa kuuliza. Kwanza nakupongeza dada, na vile vile nakukaribisha katika Uislamu kwa uamuzi wako mzuri uliochukua ukasilimu. Na mpaka sasa miaka mitano bila shaka, inshallah biidhnillahi ta'ala, umekita imani yako na umefahamu kwamba hii huu Uislamu ndio dini ya haki, na ndio maana mpaka sasa uko hapo na endelea. Na vile vile ujue ndugu zetu wote waliosilimu, ima kwa sababu ya wake au kwa sababu ya mume au kwa sababu ya kumpenda tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kujua kwamba dini ya Kiislamu ni dini ya haki, wana mitihani wanapitia. Wote waliosilimu lazima wanapitia misukosuko, kama huyu mwanamume ambaye ameuliza hivi sasa, mke wake amekataa kusilimu. Unaona katika nyumba moja kuna watu wana dini mbili, ni msukosuko. Kuna wengine wazazi wao, wengine ndugu zao. Kwa hivyo ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuangalia imani yako baada kwa wewe umeslimu, umependana na huyo kijana, kisha baadaye kumetokea kuwa mama yake, wazazi wake hawataki muoane. Lakini makosa si ya mama. Yule mama ni udhaifu wake wa kidini. Wala hatufai kuwachukulia kabila mzima au jamii mzima kwamba ina tabia kama hizi. Ni yule mtu mwenyewe binafsi anavyolichukulia lile suala la ndoa. Maadam Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'an,
إن أفضلكم إن أكرمكم عند الله أتقاكم. حقيقة متعدي مونغو كوينو نيني بورا زيدي بيلا منيزمو سبحانه وتعالى نمتعدي مونغو نمتوما كسيما لا فضل عربي على أسود ولا هكون فضل وبورا ومارابو كوليكو موسي ولا موبي كوليكو موسي كويفو إسلامو إنانغاليا دين يمتو إلا من أطى الله بقلب سليم. Kwa hivyo hakuna tofauti ya nyele laini wala nyele ngumu wala maupe wala mausi. Sote kullukum min adam wa adam min turab akramukum inda Allah atqakum. Lakini makosa bado nimesema si huyu mama, kwa sababu mama huyu hajui dini au mama ufahamu wake wa utamaduni wake. Si huyu mama peke yake, na watu wengi wanaona kwamba yeye akimwozesha mtoto wake wa jukuu zake watakuwa ni wenye kukosa kabila, watakosa asli, watakosa. Wengine wanasema kwamba wao ni waupe, wakioa wanawake weusi watoto watazaliwa rangi mbili kama mazebra au vitu kama hivyo. Lakini bado nasema huyu mama kwa sababu hajui ni makosa anayoyafanya, tusimlaumu sana, tumlaumu mtoto. Huyu mtoto ndiye anatakiwa awe na msimamo kijana. Radhi za mama ni muhimu sana, lakini sio kila mahali kunatakikana radhi za mama ndio jambo lifanyike. Yule mama hajui mtoto wake amekupenda vipi, na haifai yeye mama kuingilia ndoa ya watoto wawili au mapenzi ya watu wawili ambao wanataka kuoana kwa njia ya Kiislamu, kwa njia ya kuhalalisha jambo hili, yeye akawa ndiye sababu ya watu wawili hawa kutokuwako pamoja ambao wamependana, hasa tukizingatia kujitolea kwako muhanga kwa kuacha dini yako kwa ajili ya huyu kijana. Kwa hivyo ni huyu kijana, ili muweze kutimiza malengo yenu ya kupendana na kuoana na wewe Tarusha Slimu, ni kuwa anaweza akaoa bila kumjulisha mama yake. Si lazima amjulishe mama yake, yeye ni mtu mzima, aoe aishi na wewe kama mke na mume, kisha baada yake awafahamishe familia yake taratibu taratibu. Lakini kama huyu mtoto amri yake iko kwa mama yake, hii ni kuonyesha kwamba huyu mtoto vile vile hajakuwa ni mume wa sawa sawa. Yule mume wa sawa sawa, mwanamume wa sawa sawa, kijana wa sawa sawa, maadam amekupenda, maadam wewe ni Muislamu, maadam alhamdulillah miaka mitatu, hakuna tofauti ya kusema huyu nyele ngumu wala nyele nyeupe. Kwani katika baadhi ya mila ambazo watu wamezaliwa katika Uislamu, katika jamii zote kuna watu ambao vile vile wana nyele ngumu. Yaani utaona huyu mtu amezaliwa katika Uislamu, kabila lake la Kiislamu, ukoo wake wa Kiislamu, baadhi ya watu wao katika Uislamu wana nyele nyeupe, nyele laini, na kuna baadhi katika kabila lao kuna watu wana nyele ngumu. Kwa hivyo katika kila jamii kuna watu wana nywele nyeupe, na kila jamii kuna watu wana nywele nyeusi ngumu. Hilo sio sababu ya watu kusema huyu asimue huyu kwa sababu ya nywele. Nywele hazimzidishi mtu wala hazimpunguzi mtu. Kwa hivyo dada, kwa sababu ya mapenzi yako kwa huyu kijana, jaribu umkaribishe katika dini ya Kiislamu wewe sasa, na umfahamishe kuwa yeye kama mwanamume achukue jukumu la kufunga nikaha, wala yeye hahitaji wali, bali unahitaji wali ni wewe. Wewe ndio utahitaji wali na mashahidi wawili ili waolewe. Ama yeye anaweza kukua, kisha baada yake afahamishe wazazi wake, afahamishe mama yake. Lakini mama akisema kwamba ukimuoa huyu mimi siko radhi na yeye, hii inakuwa radhi yule mama hajui dini, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametulazimisha kwamba wale ambao hawajaoa wawe ni wenye kuoa. Fankihu ma taba lakum minan nisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khalaqnakum min dhakarin wa untha wajannakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Kwa hivyo jaribu uzungumze na yeye, na si suala la ukabila wala si suala la nywele ngumu, ni suala la uamuzi wa huyu kijana kuchukua maamuzi mazito ya kuweza kutimiza malengo yake na mapenzi yake kwa kuwewe inshallah. Naam, jazakallahu khair Sheikh, barakallahu fikum. Na kujibu swali letu inaonekana litakuwa na mwisho kwa sababu ya muda hauko nasi tena, lakini inshallah taala tutakuwa na fursa ambazo kwamba zitaweza kuja katika kila wiki siku ya Jumapili, ambapo tutakuwa tunazungumzia muongozo wa Ramadhan na ahkam za siyam, na kutoa fursa kwa watazamaji kuweza kuuliza maswali zaidi. Lakini kwa leo ni kutoa shukrani za dhati kwa Sheikh Ahmed kwa muda wake na fursa yake na kuweza kutuelimisha kupitia Qur'an
Vision TV na kutupasha mengi kuhusiana na siyam, jazakallahu khairan. Vile vile wale wote ambao wamefanikisha kipindi hiki kukujia moja kwa moja kutoka Horizon TV, Allah ajaze kila la khairi. Na wewe pia mtazamaji, kutazama kwako, kushiriki kwako, Allah subhanahu wa ta'ala atulipe sote, atuondolee matatizo yetu, aturahisie, atufanyie mambo yetu wepesi, na atujalie kuwa ni miongoni mwa wale ambao wataishi Ramadhani nyingine na kufaidika kutoka mada nayo. Na tunapomalizia, insha Allah ta'ala tunawatakia nyote Ramadhan mubarak na saumu makbul, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupatie tawfiq. Kufikia hapo tunasema subhanak Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruk wa natubu ilaik. Tunawachana katika ulinzi wa Allah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.